Nilikuja hapa mara ya kwanza nilivutiwa na hii. Bwana asifiwe. Amen. Nikasikia mahali hapo kuna uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Ndio kama huko dare muru wa rumono. Kisha hapa nilikuwa mgonjwa sana. Miguu ilikuwa inaniuma. Miguu magoro ni maduraga. Mikono. Moko. Kila mahali. Kia hako ndo kuwe. Hata nikikuja tu nilikuwa naambia Mungu nisaidie nifike. Bwana asifiwe. Amen. Lakini nilipokuja, yes, nilikuta mmeendelea sana. Amen. Na wakati yenye pasta alisema, yes, kama kuna mtu anahitaji, yes, ama kuna mtu mmoja nitokea. Bwana asifiwe. Amen. Na tulipoapa nilienda nyumbani, kufika nikalala. Bwana asifiwe. Nikasikia hakuna mali na niuma tena. Bwana asifiwe. Amen. Dai huwa mbali uke, itali dai huwa madhani ya washers. Na nikenda ile guy nyoto wa kuhonia. Baka naweza kuamka nafanya kila kitu. Bwana asifiwe. Gijamuthi tokea tena mbono. Mami ya Julia. Niki choki woki ratene yoko. Mata niya wasu. Nika mwambia hakuna mahali na nyuma. Bwana asifiwe. Nimefurahi sana. Bwana wabariki. Bwana watende mema. Na wadumishe katika imani. Bwana wabariki pasta. Na yakura adhimeni na wama hii. Siku ya Jumatano. Nasema. Niseme na. Sema tu. Siku ya Jumatano niliomba sana. Bwana asifiwe. Amen. Na kupitia ile kuomba ni ndoto ilinifanya niamke. Bwana asifiwe. Amen. Nikaomba kama 40 minutes. Yes. Alafu nikasikia nimeanza kushindwa. Bwana asifiwe. Amen. Lakini nilipoomba sana nilisikia Pastor Kimani akinisaidia. Yes. Nikasikia Mama Kimani, Mama Magi akiomba. Bwana asifiwe. Amen. Nikasikia pastor mwingine ako mbali sana akiomba. Yes. Na hiyo yote ilikuwa uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini kwa ile maombi nilijibiwa nikaambiwa, pasta anga imekukubali. Bwana asifiwe. Amen. Mahali hapo umekubalika. Na kanisa wa Ngai ni muradi. Nimeona ni awashe. Na degene maya kuohoro. Amen. Are moheto Ngai ni okite. Ni hinda ya du mohoro. Mwana ni awashe. Amen. Ndiye na maudu maige. Amen. Kumutigira hau. Ngai ya muradi. Amen.